Kwenye mpango kazi tulikuwa na mawazo mengi, lakini nikawaambia natamani kitu fulani hivi simple lakini classic, kitu ambacho kama tukifuta mabango yote haya, mtu aliyekuwa labda let's say Norway anaweza akahisi kulikuwa kuna uzinduzi wa kombe la dunia hapa, na leo tumeseti standard ambayo wanaokwenda kuandaa michuano ya AFCON uzinduzi unatakiwa ufanyike hivi classic. Nimesafirisha yale maua kutoka nchi za mbali, tumespend hela nyingi. Niliangalia maua ya Tanzania, of course ni mazuri, lakini nikataka maua mapya, watu wenye kitu cha tofauti, nikawasafirisha. Kwa hiyo naamini msimu ujao naweza kumchukua Rihanna, naweza kumchukua Ciara. Mimi na maua huwezi kunitenganisha nayo. Yaani hii ni mwanzo. Sawa, cheka nini? Nimefurahi hapo kwenye maua na wewe hauwezi. Simuona wazungu wale hatari wale. Pigwa vitu vimetulia, sema naye bana hatari. Okay. Lakini kwa wewe mwenyewe binafsi sasa, achilia mbali maua, namna ya performance ambavyo ulitaka iwe wewe hapo kwa mara ya kwanza mbele. Sasa unajua mimi kwenye matamasha. Yes, ukiangalia mimi nilikuwa nimeweka nguvu, hata player niliwaambia tuifanye iwe sehemu ya burudani, yani isiwe na iwe yani sehemu mimi niongee, lakini burudani iwe nyingi. Ndio maana unaona in between ya introduction yangu muziki ulikuwa unapigwa sana, sababu nataka watu wa feel wawe live, wawe active, yani siwe tu kwa sababu tu mtu anaongea katikati, lakini watu wawe active, wafurahi. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakitazamia, kwamba nikisimama mimi watu waone shangwe, watu waone burudani, watu wawe na vibe kuanzia tunatambulisha mpaka tunamaliza. Kuna wachezaji wameniangusha, tumekubaliana jana watamwaga mauno, wamekataa kumwaga mauno, lakini kuna wanangu wamepatia, lakini all in all jambo limekuwa zuri, na waambieni kwamba nimenogewa. Mwakani tena. Okay. Right to bank, GSM katoa hela yake bank, katengenezea timu ya maana. Unajua Wakongomani hawa, nilikuwa naongea nao hapa kina Kangalombo, nikamwambia nyinyi Wakongomani tumwambie mje kwenye friendly match. Sisi Jumatano tuna mechi ngumu hapa ya dabi, tuchezeni mechi kirafiki. Kadri muda unazidi kwenda mbele, sijui ndio vumbi linachanganya, siwaelewi hapa. Wanakaza tu, yani wanakaza na yeye akatuvunjia wachezaji, na sisi tupo kwenye maandalizi yetu twende kwenye Kariakoo dabi. Kwa hiyo unapongeze pia, wamecheza mechi nzuri, mechi ya ushindani. Hii timu ni ya Champions League wameshika nafasi ya pili hawa Kongo, mabibi na mabwana. Hawa ni timu ya Champions League, imeshika nafasi ya pili Kongo. Mwaka msimu uliopita walikuwa mabingwa wa Kongo. Kwa hiyo ni timu ambayo daraja lake sio daraja la kawaida. Very strong team na wamecheza vizuri. Mimi ni wapongeze. Waulizeni na wengine timu wanazocheza nazo, wacheza mashindano gani? Hii ni muhimu sana. Si ndio bwana Alama? Kila mtu aseme kwenye tamasha lake amecheza na timu inayocheza mashindano gani. Sisi Yanga Champions League material. Kwenye kusherehesha hapa ni kama mlikuwa mmelipa kisasi pia. Mkaanza kuonyesha video ya goli alilofunga watani zenu jana, kwa kile walichokifanya wao, Simba wao kama kumpiga. Kawaida Yanga huwa hatulai na deni. Yanga ni nipe nikupe. Ukitupa tunakurudishia. Sisi hatuna tabia ya uoga, tuna tabia ya kulala na deni. Yule Simba ambao wao walimwekea mpaka askari hapa mitutu kama 80 kumlinda, GSM alikuwa amchezea sharubu tu. Anamchezea sharubu, anamnywesha maziwa, anasema tushagonga sana. Kwa hiyo tumwaonyesha kwamba yule mnyama anatisha kwao. Wamekusanyana hapa vikundi vyao, wamekuja na manondo kibao, wameshindwa kumfungua. Sisi tumemfungua, tumemshika sharubu na tumemnywesha maziwa. Safi kabisa. Waliokuja hapa ndo Simba maonyesho. Yule ndo Simba mwenyewe sasa. Waliokuja hapa Simba samnage 77 wale. Simba mwenyewe kamshikwa na karibu ndevu hivi. Anambia unajua hela wewe. Simba kaitikia tulia hapo bosi ashike ndevu hizo. Umetulia. Bosi amenichezea pale Simba vizuri. Kwa hiyo sisi hatulai na deni ndugu yangu. Ukitupa tunakupa. Okay, sawa. Ulisema kwamba kutakuwa kuna surprise mtashusha mashine. Tuonyesha ambapo tulikuwa mbali hiyo jezi kama ndio ile ambayo imeandika maandishi. Ile ilikuwa mbali sana tunaiona. Hii nataka muione. Pesa zipo benki. Kwanza uzi mmeuona, uzi ni homa, umeona? Homa, umeona uzi? Mshika alama. Unaonaje uzi waandishi? Wenyewe mwaka huu designer wetu huyu Mfaransa kapania kweli, anatoa vitu kwenye quality yake. Ndugu yangu, dirisha la usajili linafungwa tarehe ngapi? 15. Leo tarehe ngapi? Tuwe na subira. Tutapiga Yanga Day nyingine hapa. Bado ni yule.
Mama, kuwa na subira. Fanya mazoezi. Amegoma kumwachia, ametrain naye. Lakini Disha tarehe 15 tutamalizana. Tutaona tarehe 15. Kwa na subira. Inshallah Mungu ajalie kheri. Watu pia wamezungumza kile ambacho wamekiongea hapa Dubai kuelekea tarehe 12 kwenye Dubai akasemaje? Mimi sikuepo kiukweli. Mimi nilikuwa nyuma sikusikia kama. Akasema vitu gani Dubai? Tarehe 12. Akasema atapigwa miti. Dubai. Tarehe 12. Ndio kasema Dubai hivyo? Ndio. Basi kauli ya mtu mzima itunzwe. Msichambue kauli ya mtu mzima. Iacheni hapa. Leo mashabiki na wanasema Young Africans wanachukua serious au ni sehemu tu? Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Tulichokifanya leo kinaitwa gusa unase. Gusa unase. Wewe itazame Yanga leo. Mwalimu alivyozungusha vitu kama vieleweki hivi. Alafu wewe njoo mbele uje ueguse. Ndipo utakapoona mnaso unapotokea. Kwa hiyo kwenda na subira. Mambo mazuri yanakuja Tajiri upande wa pili anasema pesa. Achana nayo bwana huyu bwana. Tajiri itakuwa huyu bwana. Vipi ratiba kuelekea Zanzibar bado? Timu inaondoka kesho saa 6 inshallah. Tutaondoka kwa njia ya boti kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo tutawalika pale bandari. Yaani bwana kaanza au atasubiri? Tuonyeshe vitu vya Shashaman. Kwanza kamuita kwa Mnyeto. Kamuita? Kwa Mnyeto njoo. Max kama akawa master hivi. Bwana, mwaka huu tutaruka sana. Mwaka huu tutaruka sana. Sharu lile. Yaani pale kwenye boksi anawinda. Ukidondosha tu kapita nayo. Kama beki za kati hazina speed hivi. Shashaman wataishi naye sana. Bonge moja striker. Tarudia Jumatano kaka. Tarudia Jumatano. Hapa nafikiri maswali yameisha, mruhusu nikalale. Sawa, unaenda kulala. Mimi sikuwa wakati unajibu.